Naam, kwanza Mbunge Lissu, vipi hali yako tangu umepata ile shambulizi ambalo ni mwaka na nusu sasa umepita? Katika matibabu yako, uzima wako uko kwenye asilimia ngapi? Siwezi nikazungumza kwa asilimia, lakini naweza nikasema kwamba naendelea vizuri. Sijapona kwa sababu tarehe 20 ya mwezi huu ninaenda kufanyiwa operesheni nyingine, operesheni ya 23. Kwa sijapona, lakini naendelea vizuri. Na tangu umepata hii nafuu, umepata miguu kidogo na umekuwa unatembea nchi za magharibi, umealikwa sehemu nyingi, na moja ya jambo ambalo unaonekana unalizungumzia sana ni kwamba yale mashambulizi yako hayajapata ufumbuzi wa kiuchunguzi, lakini upande wa serikali wanasema wewe ndio unazuia kwa sababu hakuna utoi ushirikiano. Hii hoja, samahani kwa lugha yangu, hii ni hoja ya kijinga sana. Kama ningekufa na dereva wangu angekufa, kusingekuwa na uchunguzi? Balozi Mashlingi, serikali imefikia wapi katika uchunguzi? Na kama anavyozungumza Lissu, kama angekufa, kusingekuwa na uchunguzi? Huyu ni mwanasheria mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu. Umesikia lugha aliyotumia, ni ujinga mtupu kwa vyombo vya dola ambavyo vinachunguza kupata hatima ya shambulizi la Ibu na la jaribio la mauaji kwa binadamu, hata kama sio Tundu Lissu. Kutotambua kazi nzuri ya serikali, na ukazunguka dunia nzima unatukana rais wako, unatukana vyombo vya dola, unatukana Watanzania kwamba hamna haki kule, serikali ya kijinga. Ningekufa kama angekufa, akufa sasa. Kulia hapo hapo, akufa Lissu. Watanzania wengi kama anavyozungumza balozi wanadhani hii katika kutembea kwako katika nchi za magharibi, wanaona ni kwamba unalichafua taifa lao. Wewe ni adui wa Tanzania? Watu wanatakiwa kutofautisha kati ya serikali na taifa. Serikali ya Rais Magufuli sio taifa, ni serikali. Na serikali inatakiwa kuongozwa na katiba. Na katiba yetu imeweka mipaka ya mamlaka. Sasa, na imesema tuna haki sisi raia, sisi ambao ndio taifa, tuna haki ya kuwakosoa viongozi wetu, tuna haki ya kuwaondoa madarakani ikibidi. Kwa hiyo tunaposema matendo mabaya ya serikali, iwe ndani ya Tanzania, iwe nje ya Tanzania, iwe mahali popote pale, tunatimiza wajibu wetu kama raia. Serikali ya Tanzania inawaona wapinzani kama maadui wa taifa? Hapana, si wako wapinzani, si wako bungeni? Kama sio maadui, sio maadui. Kwa nini kila tukigeuka tunaona wapinzani wako ndani? Mbowe, Lema, Mdee, Sugu, Lissu, Lissu, Zito. Kwa nini? Kwani hao ndio wapinzani pekee yao? They must tell you, hao ni wanapaswa waeleze kwa nini wanakamata. Na wakikamatwa wanapelekwa polisi. Polisi wanapelekwa mahakamani. Ni sio kuingia huru wa mahakama. Na nyinyi mnapaswa mwakumbusha wapinzani kwamba ukiwa mpinzani haikuweki juu ya sheria. Uwezi kuwa kiongozi wa upinzani, hata ukiwa mbunge ukavunja sheria, watu vyombo vya dola visikufuatilie. Kibaya ni kufungwa bila kuwa na hatia. Hakuna aliyefungwa